sisi wenyewe ni mazao ya demonstration and picketing. Mtoto yote ambaye ni wa Maumau anajua tunamaanisha nini, kwa sababu babu zao walijaa kwa barabara mpaka uhuru ukapatikana. Na kwa wakati huu hatuna heshima kabisa. Mimi sitakuita rais, kwa sababu hakuna rais muongo duniani. Kuchukua watoto wetu na kuanza kuwapea jina Mungiki, hapo ndio sasa unaharibu ulipo. Iwapo ni Uhuru Kenyatta anatumia pesa zake kuradicalize vijana, una kila kitu cha kumweka ndani. Una intelligence, una polisi, una GSU, una reke, una wanajeshi. Ebu mchukue mweke ndani. Aya, kwa majina mimi naitwa Peter Ngeche Mwaura. Na siku ya leo nimefurahi kwa kupewa nafasi hii ili niweze kuongea kwa niaba ya watu wangu wa Nakuru East na Barnabas. Kitu ambacho nataka kuongea hasa na kuhimiza ni kwamba serikali mjua ya kwamba kuna umuhimu ya kufanya maandamano. Na ninaposema kuna umuhimu wa kufanya maandamano ni kwa sababu tumejua mafanikio ya kuandamana. Na ninataka kuwaletea Wakenya historia ya kuandamana kutoka siku ambapo sisi wenyewe na babu zetu walipigania uhuru. Tulipata uhuru kwa sababu ya kuandamana. Maumau walianza maandamano, wakaanza picketing, wakaanza demonstration, hadi wakaingia msituni. Mafanikio tuliyopata na demonstration na picketing ni sisi kupata uhuru. Ya pili, nataka kuambia nyinyi ambao mnauliza Raila maandamano ni ya nini. Pahali pote ulipo, unakula vizuri, unasema una katiba mzuri, lakini hujajiuliza ni kwa nini una katiba mzuri. Katiba hii ilipatikana kwetu sisi kwa kutoka barabarani na kufanya demonstration na picketing. Nataka niwakumbushe Wakenya, wakati akina Rubia, akina Matiba, akina Anyona walipoteseka tukitafuta katiba mpya, walijaribu kutuambia tuende katika kusikizana, tuongee pamoja, lakini ilishindikana. Lakini wakati tulianza demonstration, tukatokea sisi wote na kweli tulipata katiba mpya. Kwa kweli katika historia ya Kenya hatujaipata haki yoyote kwa sababu ya kuongea. Hakuna kitu chochote tushaifaulu kwa sababu ya kukaa pamoja na kuongea, hamna. Lakini tuna zaidi ya mambo 10 naweza yataja hapa iwapo nina muda, ambayo ilitokana na sisi kutoka barabarani mkituambia tunaweka sufuria kichwa, na haya yote tumeona tumefaulu. Kumbuka ya kwamba sisi tunapokutana hapa na kuwaomba, mjue ya kwamba sisi wenyewe ni mazao ya demonstration and picketing. Mtoto yote ambaye ni wa Maumau anajua tunamaanisha nini, kwa sababu babu zao walijaa kwa barabara mpaka uhuru ukapatikana. Jambo lingine ambalo ni kero zaidi, kwa nini watoto wetu wanapigwa risasi? Ni nani ubeba risasi? Anayeruhusa ya kuwa na bunduki na risasi ni askari peke yake. Kwa hivyo tunapopoteza maisha, vijana wetu wanajaa kwa hospitali, hiyo ni kuhakikisha ya kwamba watu wote wajue ya kwamba serikali ndio ina bunduki na ndio huua. Demonstration yenyewe kama demonstration, hakuna mtu ameuawa na mwingine ila katika bunduki. Na je, unayesimamia idara za usalama, unajua ni makosa kumuua mtu kutumia bunduki? Hilo swali ningetaka nijibiwe na wanaosimamia idara za usalama. Jambo lingine ambalo ni kero zaidi ni kuhusu kuwaita vijana wetu Mungiki. Bwana Ruto, na kuomba ukumbuke, na kwa wakati huu hatuna heshima kabisa. Mimi sitakuita rais, kwa sababu hakuna rais muongo duniani. Rais ambaye ni rais hana uongo. Yale mambo yote ulituambia ukiwa pale kwenye gari kwamba
nyinyi ndio mtatengeneza serikali, unatuonyesha mahasra, boda boda, serikali ni yenu, mama mboga, nyinyi ndio mtahusika. Hata yule mama ambaye alikusecond pale wakati ulikuwa na unachukua usukani, paka wa leo huyo mama aonekani. Mama mboga leo anateseka. Unachowafuata nacho ni ushuru. Boda boda hivyo hivyo wanateseka. Uliwaambia watakuwa kwa serikali. Tutajie mtu yeyote Bwana Ruto pahali ulipo. Utuambie kuna mama mmoja ambaye ni mama mboga yuko katika serikali yako. Tutajie mtu yeyote ambaye ni wa boda boda yuko kwa serikali yako. Tutajie mtu yeyote ambaye ni hasla yuko kwa serikali yako. Bwana Ruto pahali ulipo. Iwapo utaishi na uongo, utaweka inchi katika shida. Umeingia katika uongo wa kuingia mpaka makanisani. Ulikuwa mzuri sana wakati wa campaign. Uliweza kutoa vizuri makanisani. Leo kwa nini hautoi? Ulisema wewe pesa zako zote zimetokana na kulea kuku. Tunashindwa leo hii. Kwani kuku ziliacha kutaga? Kuchukua watoto wetu na kuanza kuwapea jina Mungiki, hapo ndio sasa unaharibu. Ya pili, kuchukua rais ambaye ni Uhuru Kenyatta na kuanza kusema Uhuru Kenyatta, wewe ndio unatumia pesa kuhakikisha kwamba Mungiki wamefufuka. Hebu nikuulize Bwana Rais pahali ulipo, iwapo ni Uhuru Kenyatta anatumia pesa zake kuradicalize vijana, una kila kitu cha kumweka ndani. Una intelligence, una polisi, una GSU, una reke, una wanajeshi. Ebu mchukua mweke ndani. Ya pili, koma kabisa kutuambia kila wakati unaposhindwa kutekeleza mambo yako. Koma kusema ni Uhuru kila kitu. Achana na Uhuru. Leo hii tunaona barabara za Uhuru, wanajeshi wana mahospitali. Tuna vituo vipi ambavyo tunaweza ringa siku ya leo? Kule Mombasa tuliazishiwa barracks za wanajeshi. Kule Lake Victoria tuna meli zetu tulianzisha. Ebu fika hapo tukuone. Ebu jenga barabara moja ili tuanze kuona wewe ni nani. Uhuru mpaka wa leo kuna vitu tunajivunia. Achana na watoto wetu radicalizing, kwa sababu wewe ndio umefanya hao watoto watokee kwa barabara. Kama ungeahidi kitu chochote, kama ungewaahidia kwamba watakuwa kwa serikali, kama ungewaahidia petroli itaenda chini, kama ungewaahidia kwamba wataishi maisha mazuri, hawangeingia kwa barabara. Leo hii shida yetu na wewe, na ushike hii mkiwa na Kindiki na wale wote ambao wanajifanya sana, hii serikali ni yetu wananchi. Katiba inasema nguvu zote ziko kwa mwananchi. Na nataka wananchi wajue hivi. Nguvu zote za kutawala nchi ziko kwenye katiba. Na katiba inasema nguvu zote ziko na mwananchi. Bwana Ruto, Bwana Gashagua na Kindiki, nguvu ambazo tuko nazo ni sisi tumewagawia. Na hatukuzimaliza. Tumewapea dhururi moja. Nguvu zingine bako tuko nazo. Kama unataka watoto watulie, kama unataka vijana watulie na mama mboga atulie, mpe ulicho muahidi. Mariza mambo ya uongo, anza kuongea ukweli. Ya tatu, tumia katiba unapoongoza nchi. Heshimu katiba, heshimu sheria, heshimu koti. Juzi tumekuambia kabisa hatutaki financial bill. Wewe mwenyewe umesimamishwa na koti, lakini mpaka saa hizi umekataa. Ulituahidi utakuwa mzuri sana katika kufuata katiba. Umeshindwa kabisa na umekuwa mbaya zaidi hata kuliko aliyekuwepo. Leo hii inchi yote ni vita. Lakini sio vita, ni wewe, ni watu wakidai ahadi zao. Jameni, kama Bwana Ruto utakuja kuathirika, kwa sababu naona ukiathirika, utaathirika kwa sababu ya kuwa muongo. Achana na uongo. Ebu fikiria hili.
iwapo wewe mwenyewe ni mmoja wa wale ambao walisimama na kusema ya kwamba njaa katika hii nchi, shida katika hii nchi zimeletwa na handshake, na ukasema unga itakuja kuanguka bei. Tuliposema enzi zile, wakati baba alijaribu kusema ya kwamba shida ambazo ziko hapa Kenya yetu ziko dunia nzima na zimeletwa na vita vya Ukraine, ukosefu wa mvua, ukosefu wa mazao, yote hayo ulipuuza, ukasema shida ambazo tuko nazo zimeletwa na salamu za handshake. Mimi nina swali moja, na hasa kwa Gatethia Kachagua, hebu niambie, kwa nini tuna shida na handshake hawapo? Kwa nini tuna shida na handshake hawapo? Kwa nini unga bado bei iko juu na handshake hawapo? Tulijaribu kukuambia ni ukosefu wa mvua, ni vita ya Ukraine. Kumbuka ya kwamba hii nchi ilikuwa imevamiwa na nzige kwa wingi sana.